Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Ebana, habari kubwa kabisa ambayo inatrend kwa sasa ni Bernard Morrison kusaini mkataba na Simba Sports Club. Simba imemtangaza rasmi Bernard Morrison kuwa mchezaji wao kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara na michuano ya CAF Champions League. Kinachowachangaza wadau au kuwacha midomo wazi ni kuwa Morrison na Yanga wana kesi ambayo hajatolewa uamuzi hadi sasa juu ya mkataba mpya ambao unadaiwa kuwa Morrison alisaini Dar es Salaam Young Africans. Sisi hatujui nini kimejiri hadi sasa yeye ameweza kutangazwa wakati kesi hiyo hajapatiwa ufumbuzi. Anyway, upande huu Morrison kule Lewis Mixon pale kati yupo chama. Litakufa jitu aisee. Anyway, wale wenye roho za chuki na kufurahia mivurugano ya jirani zao basi imekula kwao. Siveni bwana anakula mkataba mpya Msimbazi. Habari njema kwa vipenzi vya Siveni kule Msimbazi ni kuwa baada ya uongozi wa Simba Sports Club kupitia ripoti waliokabidhiwa na kocha huyo, wamechukua jukumu la kuhakikisha kuwa wanamrejesha kocha huyo kwa kumuongezea mkataba mpya ili kwenda sambamba na mipango yao ya msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara na michuano ya CAF Champions League. Kuna mambo mengi ambayo yamezingatiwa kabla ya kuchukua uamuzi wa kumuondoa kocha huyo. Ukiangalia muda uliobaki ni mdogo sana. Swala la kuleta mbadala wake pia wachezaji uwaje kufuata mfumo wake itakuwa muda mrefu ili hali Sven ataendelea pale alipoishia. Alisema mtoa habari kutoka ndani ya Simba Sports Club. Pia mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club wameripotiwa kuwa na nia ya kumsajili mchezaji wa kimataifa wa Kenya na klabu ya Zesco United ya Zambia, Jesse Were. Jesse Were amekuwa mshambuliaji wa muda mrefu wa Zesco United tangu alipojiunga na klabu hiyo mwaka 2016, na mabingwa wa Tanzania bara Simba Sports Club wamemweka kwenye orodha yao ya wachezaji watakao wasajili msimu huu. Simba sasa ndio wameanza kusajili wachezaji wa kimataifa tangu dirisha la usajili lilipofunguliwa mnamo Agosti 1, na wameanza kwa mbombe nyingi za Bernard Morrison. Jesse Were atakuwa mchezaji wa pili wa Kenya kujiunga na Simba Sports Club endapo dili lake litakamilika baada ya Francis Kahata aliyejiunga na klabu hiyo akitokea Gor Mahia ya Kenya. Na je, wewe mdau una maoni gani juu ya Morrison kutua Msimbazi wakati bado kesi yake haijatolewa uamuzi? Au tusubiri watu kufokeana?